Munini wa President Rigathi Gachagua ya easya silikali ndileela sektani ya kuukitana nzovi mbatane Aineenea ya kauntini ya Meru Gachagua niwaumya ukulyo kula kwa maovisa maosesei maendeeye kusyimana na ala meuseuvya na kuthoosya nzovi vamwe na ndawa sya kumila wengine wao wetakana silikali ni kuendea kukwata mbao maundu makonete uemiku aikadhi ya udhukumiwa amwema ayumbe kwa kila kuwetakana imaendeeye kuthiwa maitete ya muno sekta ikonete uemilivo chumbani tuni wa mwandikitwa mvoka lebchalo akinenea chadhi ni cha umya kila chedhe wako ya skulu ni waimwana wa abodhuguchi imendi ya kati kaundine ya Meru Munini wa Musumbi Rigathi Gachagua ni wawe atakana ndee saulelia kakanda ndhini wa kithito chake cha kuukitana na mbuki ilaite mpetikilie na vala wakanya thosia mamba alame wa thosia mbuki hii hatuwezi kubali watoto wetu wauziwe sumu wakufe tukiwa kwa serikali we cannot accept hatuwezi we cannot accept watu wanatupigia kelele oh sijui watu ya bar nini hakuna sisi hatuna shida na ile bar inauza pombe nzuri enda uza ile mzuri wale wanataka kunywa wakunywe lakini sumu imewekwa kwa chupa ati ni pombe hatuwezi kubali so tumefunga hizo mafactory yote mimi nitakubalia namna gani watoto wetu wamalizike mimi nikiwa naibu wa rais how have a responsibility to these people isipokuwa ni hizi kura ya Mount Kenya mimi ningekuwa naibu wa rais tuseme ukweli ningekuwa naibu wa rais isipokuwa ni hii kura hii ya Mount Kenya William Ruto angekuwa rais rais na mimi tunaweza kubalia watoto wetu wamalizike but we are clear in our mind that we must save the next generation vijana wetu walikuwa nalala kwa mitaro wengine wameoa amefika kwa nyumba bibi ni msichana mdogo mrembo amelala kwa kitanda kijana amelala chini ya kitanda si hapo ndio tulikuwa tumefika ayumbe kautana lame atiania na Munini wa Musumbi na makadha Gachagua kwa kuidha aitete kisio cha Mount Kenya vamwe kusukume ya maendeleo vamwe na kidhito chake cha kuukitana na nzovi mbatane haswa naibu wa rais Rigathi Gachagua amesema ya kwamba serikali hii ya Kenya kwanza itahakikisha ya kwamba mapato ya watu ambao wanafanya ukulima itakuwa sawa kabisa na nataka kuombeni ikiweza kuwa itafanyika vile vile tunajua itafanyika tuweze kukuwa beneficiaries wa hiyo mambo ya kupata pesa mingi kupitia kwa kilimo mimi nataka kukushukuru sana kwa sababu ya usaidizi wako wa mambo mengi unasaidia rais wetu kwa kazi nyingi na pia sisi hata mimi nikiwa chairman wa agriculture unanisaidia pengine hamjui vile kazi his excellency anafanya yeye kukiwa na tatizo anaingilia pale upande wa maziwa ukawa na tatizo sasa tuko na guaranteed minimum return Kavindane kauri Rigathi Gachagua ni wawetaka na silikali Nukuendeea kuthoosya maendeeyo kisioni cha Meru. Muyumbe wa mwala Vincent Musyoka Kawaya akienda mbae ya Meru. Yendeeye na kwitha na ngwata niyo na mbae ya Mukamba oundu vaile tene. Tavara wawetaka na ndongu ila siya ATM wane kwa kati wa mbae hii. Siendeeye na kwitha tangasia sani na nevila ya nzia wasia oyu kutonge ya ngwata niyo. Ila ya ibo. Niwaambie kwamba kama sisi Wakamba kwa sababu mimi kule Ukambani mimi ndio nashikilia program za serikali yetu Ukambani yote. Iwe ni mambo ya siasa iwe ni nini. Lakini waambie huyu Rigathi mshikilie yeye muungane nyinyi nyote behind him. Kwa sababu future yake sio saa hii peke yake. Tuko na future na yeye ya miaka 10 ya Ruto. Na tuko na future na yeye beyond the 10 years that the president will be serving. Na mniwakumbushe wa Meru there is a time when Wakamba walikuwa naongea sauti moja na wa Meru. We want to revisit those times. And maybe kwa sababu tumebarikiwa na Mungu kwamba wale ambao walikuwa wanatupotosha tayari they have started exiting the political scene maybe Mungu atatubariki kwamba katika tenya ya huyu Rigathi na sisi the new blood will be able kurudisha uhusiano ya Wakamba na wa Meru mahali ilikuwa Caleb Chalo Motongo TV Dilingi wa Mauvoo.